Ukiota na viatu. Viatu ulimwengu wa kiroho sinakuaga three-way traffic. Nikiota na viatu ya juu, high heel, ni mtu tunainua ama unajiinua. Hawezi fanya harusi na viatu za rubber shoes. Hapana. Lazima vae high heel, tunakuinua. Kwa hivyo nikiota na hizo viatu wewe mwenyewe unajiinua. Ukiota na rubber shoes, hiyo ni imani. Upate mtu kwa doto nimemuona akiwa na kiatu ya rubber shoes. Lakini ukiota na viatu za kaba ama slippers, ni umaskini. Ajayona mwanamke akiwa na shida anavaa hizo slippers, siko na simo na fumbi imesika huko juu.